Ulikuwa ni mrefu lakini una mwisho mnara Babel. Wapo wapi wafalme na malikia kwenye kasri? Wapo wapi vipenzi vya watu walio mashuhuri? Haya maneno huyasema kila siku wa shairi, na leo na kariri tena na kariri. Kwa Mola wewe mdhaifu zaidi atachembe ya hardal, kiumbe msumbufu Mola kakujaza akili, majumba ghorofa vifaa vilo ghali, umetengeneza kwa kipawa cha kijalali. Mwanzo ulikuwa maji haujulikani na umma, ukiwa maji hatujui kama utatoka salama, ukawa kipande cha nyama. Leo mauti yatakukuta, mwezi utaandama. Na huba za Allah nazionja kwenye ladha matone ya mvua, naziona pale mmea unapochepua matunda yakatua, naziona pale mauti yanapofikia, naziona pale mtoto anapozaliwa na harufu kunukia. Ila ghafla mauti yakifika, harufu inakuwa mbaya hata unaweza kukimbia. Na mapenzi yake kwetu alikuwa ya ghali. Ramadhani alitolea kwa malezi mazuri ya kuvutia yenye harufu kama uturi. Mola wangu nisamehe kwa changu kiburi, zangu dosari. Mola tupe amani leo duniani na kesho akhera. Na medua na ombea ndugu zangu kwa Mola atuweke peponi insha Allah. Na leo tuitakidi matendo mema ndio yetu itikadi na wapakadi, na hii ni siku ya Eid, na Mola tupe amani ya Rabbi wadudi, na itikieni amin ikibidi. Amin. Leila, uzuri wako wa uwaridi, jua lilipokuona lilichomoza magharibi. Najua wewe ni chotara wa kusini, na mistokaidi kukutoa baharini. Halafu katika vitabu vitakatifu Leila imetajwa katika sura mle, si ndio? Ndio. Si ndio? Imetajwa katika aya. Na mimi nasemaje, katika hii Eid sita kukununulia abaya. Okay. Halafu nasemaje? Ndio. Sitokutia mashakani. Na hii Eid na kuahidi, we mtoto hutakula pilau, utakula biriani. Mimi naisubiria hiyo biriani. Na pia namaliza kwa kusema kwamba sitakuhangaisha uswahilini usiku kucha, bali ruti zako zitakuwa sio Vingunguti, ni Kariakoo. Uko wapi? Uko panaitwaje? Wapi unataka kunishirikisha? Wanapunga nyama kaka. Bucha. Ni bucha, ruti zake zitakuwa kwenye mabucha. Kwa hiyo Leila atafaidi na hii Eid. Unasemaje Bilela? Inshallah. Tutuone. Kwa hiyo ndio hivyo. Mkaidi hafaidi mpaka siku ya Eid. Lakini kwa huyu mwanamke ninafaidi. Okay. Hili jakamoyo linapata baridi. Uzuri wake hauna mithili. Wala mfano. Uzuri wake umenikamata, ukanipa kibano. Uzuri wake si shubiri wala ngozi kwa sindano. Uzuri wake ni asali, na ndio maana tutafanya agano. Huyu binti haiba yake ni ya maji mtungini, hana kasumba. Ni kiumbe ghali zaidi ya nguvu baharini, sio mtumba. Ana silka na hulka za dini yake Muumba. Tena katika kipindi cha Eid kama hii huwa anaomba dua hata kabla hajanipa unyumba. Na kiukweli ni mzuri malkia. Yeye ndio binti aliyenifungulia mimi dunia. Na niseme tu, kiukweli nampenda, nazimika. Okay. Ningekuwa bubu wa mapenzi kwake mimi ninaitika. Na nimwambia uhali gani mwanamke uliyemwala unyagoni, ukajamilika jandoni, ukafundwa namna ya kuishi na mwanamume. Dini zikakupa iksari ipi nafasi ya mume. Shule ikakuelimisha namna ya kumboresha na kumuongoza wazazi, wakakuasa kipi usifanye kumpoteza. Uhali gani batuli teketeke, faraghani sekeseke. Nishavumilia nyuki wengi kupata ya kwa asali. Wanaosema tutaachana basi mikeka yao ishachanika tayari. Unajua wewe ulipozaliwa malaika walighani jina lako. Upepo uliselelea tenzi zenye wasifu wako. Ardhi na mbingu kukupokea vilijihisi fahari. Wahabu mbora wa kuumba angekuumba solar system, urembo wako ungehamisha sayari. Nataka kukuambia kitu. Niambie Bilela. Ila sidhani kama utanielewa. Mimi nitakuelewa bibi. Ngoja nikae vizuri kwanza.
Okay. Nataka kukuambia kuwa nina wivu na macho yangu anapokutazama bila ruksa. Tuse mtihani eh? Mikono yangu kikushika bila kutambua thamani yako imezidi nyingi fursa. Nina wivu na vidole vyako vikishika kalamu. Ama wanawake wengine wakijipitisha ile mradi tu wape salamu. Nina wivu na hili jua na linajua kuwa najua ila linakumulika maksudi linacheza vichekesho vya mtimzi. Nina wivu na daraja langu vile halitofikia thamani ya pumzi. Bwana unasikia maneno haya ndugu yangu? Nina wivu na chakula vile kinakupa afya. Kuja kwako tu mpaka niombe ruksa. So nina wivu na chafya. Sasa basi, ana wivu mpaka na chafya. Okay. Beka. Naam. Nina wivu na malaika wako kulia na kushoto. Wanavyokuganda siwaoni ningeumwagia maji ya moto. Nataka kukuambia hivi. Huba lako linamfanya Idi afaidi. Mahaba yako ya moto yanamfanya kazi moto asikie baridi. Na kama mapenzi yako ni vita, basi mimi niko radhi kwa gaidi. Shwa.